Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi. Miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabara na tenki la maji, stendi ya zamani au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa wangi ng'ombe, fika Nganda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 769784 au simu namba 0767 34 82 63. Wananchi wa vijiji vya Sovi na Welela kata ya Mtwango wilayani Njombe wamelalamikia kushindwa kusafirisha mazao msimu wa masika kutokana na kuwepo uharibifu wa barabara. Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mkutano wa mbunge wa Rupembe Edwin Eno Siswale, baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wamesema uharibifu wa barabara msimu wa masika umekuwa ukipandisha gharama za usafirishaji mazao ya mahindi pamoja na madini ya mchanga katika kata hiyo. Ndio kwa ajili ya hivyo ambapo tunateseka. Baada ya ukarabati wa hiyo barabara tutanufaika kwa viwango. Tunaipokea kwa sababu barabara yetu huwa inasumbua sana wakati wa masika kwa ajili ya usafirishaji wa mazao na usafiri wa kawaida. Daudi Mgoba, kijiji cha Sovi. Upande wa barabara, barabara ya kutoka Sovi kwenda Welela inatuathiri sana. Kipindi cha mvua haipitiki kabisa. Akizungumza na wakazi wa vijiji vya Sovi na Welela, mbunge wa Rupembe Edwin Eno Siswale amesema serikali imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kulima barabara za vijijini ikiwemo za vijiji vya Sovi na Welela ambavyo tayari na wakandarasi wake wamepatikana na muda wowote wataanza kuzilima. Nilipokuja mwaka jana hapo hapa Sovi, mlisema sana kuhusu barabara. Na mimi nilipokwenda bungeni nikaisemea sana jambo kuhusu barabara. Napenda kuwapa taarifa njema kwamba kwa mara ya kwanza katika jimbo hili la Rupembe tumeletoa fedha kwa ajili ya barabara za vijijini za TARURA kama hizi na zingine. Tumeletoa bilioni 1.5 kwa ajili ya barabara hizi. Bonu wasishie wapo zote hizi barabara. Kama mbunge wenu nitahakikisha wakati wote wa masika zinapitika, kwa sababu fedha ipo imeshakuja. Kilichobaki ni kuzitumia kwenye maeneo ya wananchi. Sawa sawa ndugu zangu. Na ndio maana kwa mfano ile barabara ya pale Lunguya Welela, sawa? Tayari mkandarasi ameshasaini mpaka mkataba wa kwanza kazi ya ujenzi wa ile barabara. Sawa sawa ndugu zangu. Na nikiwa bungeni nilisema ile barabara ya Sovi na barabara ya Welela. Wangapi walisikia? Aidha, wakili Swale ametaka wakulima kutouza mahindi yote baada ya bei kuongezeka kutokana na rais kufungua mipaka ya nchi jirani kwa ajili ya kupata soko la mazao ambalo mahindi yatakwenda kupanda bei zake na kumnufaisha mkulima, huku bei za mbolea nayo itashuka kabla msimu wa kilimo haujaanza. Serikali kupitia mheshimiwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan walielewa jambo hili. Rais wetu kafanya ziara nyingi sana kwa majirani kufungua milango ya biashara ya mahindi. Napenda kuwapa taarifa ndugu zangu wasomi, bei ya mahindi imeanza kupanda. Si umesikia jamani? Kama hujasikia, bei ya mahindi imeanza kupanda. Milango ya biashara kwenye nchi zote jirani imefunguka. Ninachowaomba ndugu zangu, mahindi mlionayo msiendelee kuuzwa kwa bei ya kutupa. Sawa sawa? Bei nzuri inakuja. Na hata bei nzuri ikija, msiuze mahindi yote mkasahau na chakula. Awali wakisoma taarifa fupi za vijiji hivyo, watendaji wake wakiwemo wasovi bwana Jaktani Bakali Nginawale na Alex Piusi Ngwasho wa kijiji cha Welela wameeleza changamoto za uboreshaji wa mazingira ya elimu kwa kujenga vyumba vya madarasa ili kuboresha mazingira ya taaluma kwa watoto. Waliofanya kwa plana walikuwa 38 na wasichana walikuwa 32.70. Waliofaulu kwa plana walikuwa 38 na wasichana walikuwa 32.70. Kwa maana hiyo wote walifaulu. Chetu kinafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinasaidia wananchi kuwaletea mapato pamoja na maendeleo. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Maiko Kilangwa.